Halo, habari. Naitwa Ibrahim Kabilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kuchagua soko lengwa. Kama unafanya matangazo ya kusponsor mtandaoni lakini hupati wateja, unashindwa kuuza bidhaa au huduma yako, watu wengi wanaishia kuuliza bei tu. Hii ni changamoto kubwa, inaweza kusababisha ukakata tamaa, biashara ikakushinda mtandaoni, ukakosa kabisa wateja na kipato chako kikawa cha tabu. Habari njema, katika video hii utabaini jinsi ya kuchagua soko lengwa ili kurahisisha mauzo na kufanya watu wanaona tangazo lako waweze kuchukua hatua ya kununua bidhaa au huduma yako. Kama wewe ni mgeni, basi bofya picha unaiona kwenye screen yako, kisha bofya subscribe, bofya kengele, share na kulike video hii ili next time tunapotoa video zenye mafunzo kama haya uweze kupata ujumbe unaokutaarifu kwamba tumetoa video mpya. Lakini pia inatuwezesha watu wengi zaidi kupata mafunzo kama haya na inatutia moyo kuendelea kutoa mafunzo haya. Basi bofya subscribe. Kabla ya kufanya matangazo ya kusponsor, matangazo ya kulipia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, unatakiwa kujua haswa mteja wako ni nani, ana matatizo gani, ana maswali gani anajiuliza, ana vikwazo gani vinamtatiza, anatamani kupata matokeo gani. Kumjua vizuri haswa mteja wako inafanya uweze kuweka ujumbe wa tangazo wenye mvuto na kuweka tangazo lenye mvuto unapofanya matangazo ya kusponsor. Lakini pia inakusaidia kuweza kutatua suluhisho sahihi la mlengo wako. Pia ukifahamu vizuri mteja wako ni nani, inafanya watu wengi ambao ni walengo wako kuvutiwa na tangazo lako na hivyo kupata watu ambao ni sahihi wanaokuja kwako wakiwa na shauku ya kweli ya kununua bidhaa au huduma yako. Katika video hii nitakueleza kwa kina jinsi ya kuchagua soko lengwa. Katika video zilizopita nilieleza maana haswa ya soko lengwa. Nimeweka linki kwenye video hii ili uweze kupitia video zilizopita. Jinsi ya kuchagua soko lengwa. Baada ya kuelewa vizuri haswa maana ya soko lengwa na umuhimu wa soko lengwa, kabla ya kufanya matangazo ya kusponsor mtandaoni, Facebook au Instagram, unatakiwa kuchagua soko lengwa lenye uhitaji mkubwa, lenye kulipa na unalopendelea, unaloweza kuhudumia kwa urahisi mtandaoni. Hebu tuangalie mfano wa mpiga picha anavyoweza kuchagua soko lake lengwa. Mpiga picha anaweza kuwa anatoa huduma ya kupiga picha. Kuna picha za harusi, picha za makampuni, kuna picha za waandishi wa habari, kuna picha za familia. Hii ni aina pana sana ya soko la picha. Njia nzuri ya kufikiria jinsi ya kuchagua soko lako lengwa ni kutumia kanuni ya PV index. PV index ni kujiridhisha kwako wewe binafsi thamani ya bidhaa au huduma kwenye soko na kiwango cha faida inayopatikana. Unaangalia kuridhika kwako wewe binafsi kwa kuuza au kutoa huduma kwa kundi fulani la watu. Pia unaangalia kiwango cha kuridhishwa kwako kutoa huduma hiyo
kwa kiasi gani wewe binafsi unafurahia kushughulika na hao watu ambao unawauzia bidhaa au huduma yako. Kisha unafanya tathmini ya huduma hiyo unayotoa kwenye soko. Kwa kiasi gani soko hilo linathamini kazi yako. Mwisho unaangalia kiwango cha faida kwa kutoa huduma hiyo kwenye soko kinaridhisha. Kiwango cha faida ni chenye kulipa na kina faida. Kwa mfano, mpiga picha anaweza kuchagua soko lake lengwa kama ifuatavyo: kutoa huduma ya kupiga picha za harusi, anaangalia anaridhika binafsi kwa kiasi gani. Anaweza akajipa alama 5 kwa kutoa huduma ya kupiga picha za harusi. Thamani ya soko akajipa alama 7. Kwenye kiwango cha faida akajipa alama 9. Jumla ya alama ni 21 katika upande wa picha za harusi. Kwenye kutoa huduma ya picha za makampuni anaridhika binafsi kwa kiasi gani, akajipa alama 3. Thamani ya soko alama 6. Kiwango cha faida akajipa alama 9. Jumla ya alama 18. Anajipa alama kwa kukadiria kiasi anachojisikia. Kwenye kutoa huduma ya picha za waandishi wa habari anaridhika binafsi kwa kiasi gani, anaweza akajipa alama 9. Thamani ya soko akaangalia akajipa alama 7. Kwenye kiwango cha faida alama 2. Jumla alama 18. Kwenye kutoa huduma ya picha za familia anaridhika binafsi kwa kiasi gani, akajipa alama 9. Thamani ya soko akajipa alama 8 na kwenye kiwango cha faida akajipa alama 9. Jumla ya alama 26. Hapa walengwa wa mpiga picha huyu ni wale wanaohitaji picha za familia kwa sababu ndio kazi anayofurahia, yenye faida na ina thamani kubwa kwenye soko kuliko zingine. Hii inamaanisha kuwa huwezi kushughulika na soko lingine. Haimaanishi kwamba huwezi kushughulika na soko lingine, bali juhudi zetu za kufanya masoko zinakuwa zinajikita kwenye soko lengwa. Unajikita kwenye soko lengwa. Punde utakapodhibiti soko hilo, ndio tunahama kwenda kwenye soko lingine. Hivyo ndivyo unaweza kuchagua soko lako lengwa na kufanikiwa katika kufanya mauzo mtandaoni. Kama wewe unatatua changamoto za wanawake wenye matatizo ya uzazi, hiyo ni soko pana sana la changamoto za uzazi. Kuna changamoto ya kutokwa na uchafu ukeni, changamoto ya kuwashwa sehemu za siri, changamoto ya kupata maumivu wakati wa hedhi, kuna changamoto ya kukosa ujauzito. Hilo ni soko pana. Kwa hiyo unaweza kuchagua soko lako lengwa kwa kuzingatia kanuni hii ya PV Index. Kama unatatua changamoto za uzazi za wanawake, unaweza kuanza na soko la wanawake wanaokosa ujauzito. Ukaainisha vizuri soko lako lengwa, kisha ukatengeneza ujumbe, ukatengeneza matangazo yenye mvuto kwa wanawake wanaokosa ujauzito. Huwezi ukamvutia kila mtu kwa kila ujumbe, na sasa huwezi nguo moja ikamtosha kila mtu. Kwa lazima uchague soko lako lengwa ili uweze kurahisisha mauzo mtandaoni na ili uweze kupata watu sahihi wanaokuja kutaka kununua bidhaa au huduma yako. Next time tutaangalia jinsi ya kutengeneza ujumbe sahihi kwa walengo wako sahihi ili uweze kupata watu sahihi wanaweza kununua bidhaa au huduma yako. Kama umefaidika, basi comment nimefaidika, subscribe, like, share. Tukutane kwenye video inayokuja.